tunakaribishwa. Na mimi najua Kenya ambayo tunaenda huko mbele, tunataka kutuungane, tunataka tuwe Kenya moja. Ukienda nikikuja Embu nasikia vizuri. Na huyo Mondoyo amenikaribisha huko kwake Embu. Rafiki yangu wa karibu. Tumeenda Embu, hata hiyo maembe umekula leo, najua mimi nilituma mapema maembe ya kutoka Embu. Hiyo maembe umekula ni ya Embu. Kwa hiyo sisi ni watu moja. Na hii sikuwa safari yako ya mwisho. Kuja hapo wangapi wanampenda huyu speaker wanasema arudi tena kwa mikono. So we like you. So mimi naomba tukienda mbele vile unatafuta hii kazi na sisi vile tuko tunasema tutembee pamoja. Ya siasa ni mengi. Unajua hapa mbele unaweza kuna tena umekuja tuko pamoja. Kwa hivyo mpaka tuendelee na hii urafiki. But I thank you for being a good friend to Mogusi kwa kuja leo hapa kutufanyia harambe. Na tunakushukuru sana na tunaomba urudi tena. Au usiwami ndo ingokuwa na rambutinza jia. Haa ndo kama njengo likitini kuru wani mwako. Haa ndo wami ndo jana karika anemu wata kawoko kwa seneta na kunga tamongi rani. Pasa ayo nyako msaverangi rani umbeke. Umbeke sofi subawa nyakina kiniyo. Iwana kore ilavuo. Nyasawa sasemiyo. Na ndo mpasa yoyombu ya rangia. Pasa aqui gente é do governo não pode saber que ambos querem já transportar nele e agora não é o governo não já pode saber que entende que não é bem a mano